Mambo vipi traders? Karibuni tena MPG Forex. Na leo nataka niwaonyeshe ni jinsi gani utakavyoweza kuitumia teknolojia mpya kabisa inayofahamika kama Chatgpt kupata data au kujifunza kuhusu Forex. Chatgpt hii ni artificial intelligence ambayo imetengenezwa, ambayo unaweza ukachat nayo na ikakupa information za aina yoyote ile ambazo utataka kuziuliza. So unaweza ukazitumia pia kupata information au kupata details kuhusu Forex au kuhusu masoko mbalimbali, stock exchange, na kuhusu masoko mengine, hata cryptocurrency. Unaiuliza na inakupa majibu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaitumia kujifunza, kuna watu wengine wanaitumia kupata economic data na kupata detail mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunadili na Forex, tutaitumia kwenye Forex. Tutaangalia namna gani tunaweza tukaitumia hii teknolojia ya Chatgpt na tukafanya capitalization, tukaitumia ili tuweze kupata data au tuweze kupata information zitakazotupelekea kwenye mafanikio ya Forex. Sasa basi, kwanza kabisa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukaidownload hii Chatgpt. Mimi hapa tayari nimesha-download, ninayo kwenye PC yangu, lakini kwako wewe kama bado hauna, utaenda Google kisha utaandika Openai. Hii ni Open Artificial Intelligence, kwa wamefupisha wanaita Openai. Hii hapa Openai, hapa utabonyeza, unaiona kabisa ya kwanza Chatgpt. Kwa hiyo utabonyeza Openai, itakupeleka sasa kwenye dashboard yao ambapo ndo utaenda kuidownload hii Chatgpt. Kwa hiyo website ni openai.com, www.openai.com. Kwa hiyo kama hivi hapa imeshafunguka hii Openai, hawa ndo wanaimiliki hii teknolojia ya Chatgpt. Kwa hiyo unaweza kuona huku pembeni try Chatgpt. Kwa hiyo utabonyeza try Chatgpt na itakupeleka sasa kwenye platform yenyewe ya Chatgpt. Na Chatgpt zipo za aina mbili. Kuna ya Chatgpt 3 hii ambayo naitumia mimi, ambayo ni ya free, lakini kuna Chatgpt 4 ambayo hii ni ya kulipia. Unaweza kuona hapa kuna $20 kwa mwezi. Unaweza uka-upgrade na ukapata experience nzuri zaidi. Lakini mimi natumia Chatgpt 3 ambayo ni ya bure. Sasa hapa utaenda kwenye sehemu pameandikwa message. Ukishakuwa tayari umesha-install kwenye platform yako au kwenye kifaa chako cha internet, utakuja hapa kwenye message, kisha utaanza kuchat nayo. Ni rahisi mno. Unaiuliza chochote unachotaka, kwa sababu hii ni teknolojia ya artificial intelligence. Kwa hiyo utakapoiuliza, yenyewe itakusanya information mbalimbali ambazo zipo kwenye internet, afu kisha itakuletea majibu sahihi ambayo unatakiwa kuyapata. Kwa mfano, naweza nikaanza kwa kuiuliza what is news trading. What is news trading? Na unaweza ukashuhudia jinsi inavyoanza kuandika. Inaniambia sasa news trading ni kitu gani. Unaweza ukaona jinsi inavyoandika. So ikishakupa maelezo, unaweza ukaja ukaanza kusoma. Unaweza kuona news trading is a strategy in the financial market, particularly in foreign exchange, forex and stock market, where trader and investor make trading decision based on the release of important economic, political, corporate news events. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani platform inaweza ikakusaidia kuweza kuielewa Forex kwa haraka. Sababu kama hapo nimeiuliza tu what is news trading na imenipa majibu na imeleta hadi na mifano kama unavyoweza kuona hapo. So tunaendelea nayo. Unaweza ukaiuliza how to trade news. How to trade news. Hiyo hapo inakuletea news trading involve, hiyo inakuletea kila kitu ambacho unatakiwa kukifahamu juu ya kutrade news. Kwa hiyo haya ndo maajabu ya Chatgpt. Hichi ndo kizazi cha teknolojia artificial intelligence. Hapa tunazungumzia artificial intelligence. Haya, tunaendelea tena. Naweza nikaiuliza tena swali lingine. Let's say how does NFP affect the market? Ina load na inakuletea sasa kwa namna gani NFP au non-farmer payroll inaweza ka affect market, na inakuletea kila kitu. Na in case kama unataka kupata detail kwamba NFP imekuwa released lini au lini NFP imetangazwa, unaweza ukaiuliza ikakuletea kwamba NFP
What is the total number of NFP this month in US? Total number of NFP. I don't hana access to find the most up to date. Okay, unaona hii hana detail, lakini ananiambia kwamba naweza nikaenda kuangalia kwenye US Bureau of Labor Statistics website. Kwa hiyo hana yeye data, lakini ana suggest kwamba data hizi naweza nikazipata wapi, na ameniambia naweza nikazipata kwenye US Bureau of Labor Statistics website, ambayo ndo kitengo chao cha mambo ya ajira cha Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hii teknolojia ilivyokuwa ina power, ina nguvu, ina nguvu kubwa sana, na inaweza ikabadilisha namna jinsi unavyo trade na namna jinsi unavyoangalia matukio ya kwenye trading, kwa sababu ina kila kitu best technique, best techniques to trade Forex. Naweza kuona inakuletea hapo kila kitu unachotakiwa kukifahamu. Yaani yenyewe inakusanya data mbalimbali ambazo tayari zimeshakuwa published, zipo online, inakuletea kwa mara moja hapa, na unaweza ukasoma na ukaelewa ni kitu gani ambacho unaweza kuona. Trading Forex can be highly profitable, but it also carries significant level of risk. Successful Forex trading require a combination of knowledge, skill, discipline, and right strategy. Here are some technique and tips that can help you to trade Forex effectively, education and research and so on. Kwa hiyo inakupa majibu ya kitu ambacho wewe unakiuliza. Kitu unachouliza yenyewe inakupa majibu. Chatgpt. Kwa hiyo tunaweza ukaendelea tena ukaiuliza, labda unaweza ukaiuliza how to trade stocks. Kwa hiyo nadhani unaweza kuwa umeshaelewa ni jinsi gani Chatgpt inaweza ikakupa knowledge na ikakupa majibu ya maswali yako ambayo utakuwa unayauliza, na ni jinsi gani hii teknolojia ya artificial intelligence ina nguvu, na kweli ina nguvu na ina uwezo mkubwa sana, na imechukua ajira za watu wengi sana mpaka hivi sasa, kwa sababu sio tu hivi inaandika hizi blog post, inaandika essay, inaandika paka research. Watu wengine wanaitumia kuandika research. Kwa hiyo ina nguvu na inabadilisha maisha completely, hasa hii GPT-4 ambayo ni ya kulipia, maana hii ni free GPT 3.5. Sasa GPT-4 hiyo ndo ile ambayo ya kulipia, ambayo inaandika hizo research, essay na vitu vyote, hadi wanavyuo wengi sasa hivi wanaitumia hii platform. Kwa hiyo ni platform ambayo ina power na imekuja kweli kubadilisha maisha ya teknolojia, hasa kwenye mambo ya uandishi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani unaweza ukaitumia hii teknolojia ya Chatgpt. Unaidownload, unainstall kama ni kwenye simu yako au kama ni kwenye PC yako, lakini unadili nayo kwa kuuliza maswali. Na hii inaelewa lugha. Of course lugha kubwa ni Kiingereza, lakini ina lugha kadhaa, lakini hamna Kiswahili. Haiwezi kukuletea kwa Kiswahili. Kuna lugha nadhani Kifaransa, Kireno, lakini lugha kubwa ni Kiingereza. Kwa hiyo utaiuliza Kiingereza, itakujibu Kiingereza. Hiyo ndo nguvu ya Chatgpt. Kwa nadhani unaweza kuwa umeshaelewa ni jinsi gani unaweza kuitumia Chatgpt kupata majibu ya maswali yako mbalimbali kuhusiana na Forex. Chochote kile unachotaka unaweza kuuliza what is Wall Street, maana na sasa ukitaka usipate shida ukiuliza, kwa sababu kwenye Forex kuna terminology nyingi sana. Sasa ukiuliza mambo mengi ya terminology za kwenye Forex, ndio itakujibu vizuri mno, yani itakurahisishia sana.
Kwa mfano ukikutana na terminology yoyote, sijui leverage, sijui lot size nini, ingia Chatgpt, andika what is lot size, inakuletea lot size, lakini umalizie wapi, lot size wapi in forex. What is lot size in forex, inakuletea lot size refer to quantity of volume of a particular currency. Yaturudisha particular currency pair that you are trading. It play a crucial role in determining the size of your position and the amount of risk you are taking in a trade. The lot size you choose will impact the value of each percentage point movement in current pair. Kwa unaweza ukaona nimeiuliza lot size in forex. Haya, inakuletea kabisa hadi na mfano, unaweza ukasoma na ukaelewa ukapata information vizuri zaidi. Unaweza ukaiuliza what is leverage, lakini malizia in forex, kwa sababu hivi vitu inawezekana kuna leverage kwenye mambo mengine. Kwa hiyo lazima umalizie in forex, ndio itakuletea majibu sahihi. Kama hapo unaona, leverage is a fundamental concept in forex trading. It refers to the use of borrowed capital to increase the size of trading position beyond what would be possible with only your own capital. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka hapa tayari unakuwa ushaelewa leverage ni kitu gani kwenye forex, kwa sababu ina define, inakupa maana yake halisi ni nini, alafu inakuja inakupa na mifano yake jinsi gani inafanya kazi hiyo leverage. Kwa hiyo kwa hizi terminology, kama unakutana na terminology nyingi kwenye forex zinakusumbua, ziweke kwenye Chatgpt. Kama unaelewa Kiingereza kidogo, ziweke kwenye Chatgpt, uulize Chatgpt na itakupa majibu kwamba hicho ni kitu gani, na unaweza ukaelewa kwa urahisi zaidi, kwa sababu yenyewe inakuletea kama hivi maana pamoja na mifano. Kwa hiyo unakuwa ni kazi kwako wewe kuelewa. Kwa hiyo asante sana, nadhani utakuwa umeelewa jinsi gani Chatgpt inafanya kazi na jinsi gani tunaweza tukaitumia kwenye masuala yetu ya trading, kwa sababu sisi ni matrader. Kwa hiyo nadhani itakuwa imekusaidia. All in all, God bless your house.